Mary, ilikuwa video yako ya kwanza kuweka demo kabisa, na ulianza from scratch yani kabisa, kuanzia 1 subscribe kabisa. Huo uamuzi ambao ulikushtua kidogo na kuogopa, maana ile account yako ilikuwa sasa hivi ni kama 500,000. Nafikiri kuja kwenye swala maslai, kwa sababu Vivo ilikuwa tangia muda mrefu tu mimi niko na access kwa Vivo, lakini kwa maslai yake sio kama nilikuwa mimi nataka patikane. Sababu nilikuwa nataka thamani yangu nyumba yangu inapokuwa iko Vivo ifanye na mtu mwingine anaweka kwa Vivo. Kwa sababu inapokuja katika views zangu labda na inapowekwa tangazo. Kwa sababu kama mtu ana views zake milioni na mimi milioni, basi that means kwamba thamani lazima iwe ile ile. So ilikuwa kidogo kwa muda kufikiana pia, japo kulikuwa ni uamuzi mgumu pia ile nyingine kusema video inaanza kuziweka huko. Lakini sawa kiwa nataka kutengeneza nguo, sometimes lazima upasue kwanza nguo chani alafu ndio utengeneze nguo nzuri zaidi. Lakini account zote zangu natumia na account kama tukio yangu tofauti, na kuna baadhi ya videos zitakuwa zinaenda huko na kuna baadhi ya videos zitakuwa zinaenda kwenye account yangu ya Vivo. Mary sasa hivi na views milioni zaidi ya milioni 9. Nafikiri. Imekufungulia mlango kiasi gani kwa nje? Mary imenifungulia mlango mkubwa sana. Sana kwa sababu kuna kipindi katikati nilikuwa nafanya vizuri, nilikuwa nafahamika jina langu kuna baadhi ya nchi kuliko nyimbo zangu. Kwa sababu nyimbo zangu zilikuwa zingine tamaduni za Kitanzania sana. So nilianza kutoza kina Make Me Sing, kina kidogo, kina nyimbo fulani hivi za kuchanganya na watu. Zikasaidia nyimbo zangu kufahamika, lakini nilipotoa Mary ikapelekea kufahamika kikubwa zaidi. Nafikiri pia niyo imeongeza ukubwa sana, kwa sababu kuna baadhi ya Afrika kwa waamini kama kampata wapi niyo. Na kuna baadhi ya nchi kama za Europe na wapi mtu kwa sababu ile ni nyanja zao ambazo wanashikwa na vuma wale. Kwa maana ukifanya nyimbo tu kiulaini design unaingia kiulaini sana. Kwa mzuri tu juzi nilikuwa nimeenda Zambia nikaona impact yake. Nikaenda kwa South Africa juzi pia. Napita kwenye mall nasikia nyimbo inacheza. Kila saa kwenye mall nipo napiga. Afikia duka nikiingia kiana nakutana nimbe nyimbo Mary okay. Custody Mary pale nikaona nyimbo zangu zingine kana mzijui. So imeniongeza mashabiki ambao sikuwa nao. Na kuna hii tour ambayo mko kufanya na Nio Uingereza. Imeahirishwa mara 2. Ilikuwa nini? Ilikuwa kuna vitu takiamalize Nio kule. Na kama sasa hivi kuna kitu kuna program inahusiana na kudance nafikiri. Sasa ilikuwa imekadiriwa atakuwa shamaliza, lakini kile kikadiriwa na kwa haijaisha. Ndio maana ilipelekea paka kuvunjika, na nafikiri kwa mtonya watu kule labda. So nafikiri atakuwa labda alikuwa ameshakuwa mtonya watu zile. Unajua au mwenyewe aliona kule. Sijui ilikuwa imekataba gani, lakini ilimradhimu na kuwa na jinsi. Kwa hiyo haitakuwa tena. Inatakiwa ifanyike, lakini sasa imekuwa postponed mara 2 paka na comment ambayo management yangu sisikii hapo tena. Labda sijajua. Lakini sema yapo uhakika, kwa sababu otherwise inakuwa inakuja vibaya sometimes, inaonekana kama baada muda anakuja fuaje. Lakini tutake itakuwa sawa. Imekuathiri kwa namna yote ile kwa ilifanyika. Nasema imefanya tour ile imefanya nigundue na mashabiki wengi sana Europe, mashabiki wengi sana Uingereza, mbali ya tour yangu ambayo nilifanya. Na kwa sababu ilikuwa ikitangazwa tu za kuja emails nyingi za watu wanataka tickets, ikiwa iko postponed watu wengi wanalalamika na vitu kama hivyo. Sababu sijaenda Uingereza ni takriban mwaka au miaka miwili. Yangu ya mwisho Uingereza ilikuwa imejaza sana, watu karibu 3,000, which is sio kitu kidogo. Sasa kiangalia Diamond wa kipindi hicho na watu 3,000, na sasa hivi napaka manio nini kienda nafikiri itakuwa nyomi. Ndio maana kuna baadhi ya show nafanyika Uingereza mimi sikubaliana nao vizuri katika maslai, kwa sababu demand yangu Uingereza ni kubwa sana. Lazima nilipo kiasi. Siwezi kusema show gani, lakini niwaambia atakiwa nyingi, kwa sababu najua demand yangu Uingereza ni kubwa. Hivyo kwa hiyo nafikiri maana masi ya shiriki. Unakuwa ukipiga sold out show sasa hivi kwenye nchi zote unazokwenda. Mayote, Zambia, Malawi na nini. Unakuwa unaona ukiangalia ni msanii wa Tanzania, leo unaenda Zambia, watu kusema mwaka hawajui kabisa Kiswahili. Una kitu gani kinakujia akilini? Unaimba nyimbo zako. Kwanza kabisa nasema nakuwa namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kwa sababu sio tu ndoto yangu, nafikiri ndoto ya wasanii wengi sana wa Kitanzania na nchi tofauti. Kwa sababu ukitoa Nigeria,
ukitoa Nigeria inawezekana kwa ni Tanzania ndio nchi ambayo pia inaongoza kwa hata kama si wasanii wote, ila kuna msanii ambaye anaweza kwenda nchi tofauti akajaza kwa Afrika. Kwa sababu ni wa Nigeria hata wa South Africa ni wachache tu kama kama Fikizolo, ila kuna watu wengine wengi wana hits lakini huwezi kuona katika nchi tofauti akipiga hivyo. Wanapiga tu nchi zao. Kama unafuatilia industry vizuri. Ni wanapiga tu nchi zao hata kama kwenye viwanja, lakini sio kwenye nchi zingine. So Tanzania tumepata bahati ya kuwa tunaweza kuona nchi tofauti na kujaza. Namshukuru Mwenyezi Mungu na inazidi kufanya niamini nachokifikia kiko sahihi. Kwa sababu ni kitu ambacho kilinipa tabu sana kufikiria, kwa sababu najua tunawaza watu wa kule wanataka muziki ya kuchezeka. Muziki ya kuchezeka lakini wanataka wimbe kizungu. Okay, nyumbani kwao wanataka wimbe kizungu. Wanataka nyimbo za taratibu za mapenzi za kuumizwa. Kuna mawazo unawezaje kuwaridhisha huko na huko? Okay, inabidi wimbe Kiswahili, lakini ukiimba Kiswahili weke maneno hata kama Kiswahili mafupi mtu akremishe. Ona anza moti. Wana udongo wasije kwa ngongo kereo. Sometimes hata mashabiki wanaambia Diamond kuna nyimbo mbona akatoa squeeze uandishi wake mdogo. No, mtu aelewe una focus wapi. Na that's the thing, reason nyingine kwa nini natoa album yangu Bongo Flava kuonyesha kama Diamond mnasema nini huyu. Ila Diamond huyu anatafuta soko lake na riziki nyingine. Kwa soko lile ilikuwa tabu kwa sababu inabidi kuna muziki unajua kabisa muziki ni uongo, lakini huo muziki ndio utakufanya uvuke. Na ndio kitu ambacho wasanii wengi Tanzania wengine wanaona sasa mtu anaona kabisa Bongo Flava kuandika hivi ndio rahisi kuivuma Tanzania. Lakini utanipenda Zakina utampata wapi ama ukimwona zile. Lakini sasa zile sasa waandishi ule kule wako leo unachokiongea unaonekana tu anaonika anaongea nini huyu? Kwa lazima ufanye uongo ili wakuelewa. I want to marry you. La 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 la. I want to marry you. Unangana tu pale pale kitu ambacho unajua kabisa Tanzania kimeki sense sana. Unaonekana sasa wewe basi I want to marry you tu. Lakini ndio ukifika ukimbisha kijiji kinachukua kijiji. Kwa kwanza kupata tu akili yenyewe ya kusema au nifanye hivi, jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Wakati nalifanya najua kabisa kama nikifanya hivi kuna mtu atajua kabisa Diamond mbona kazingua. Lakini siku nitakachofanya kikifanikiwa ndo ataamini kana lengo langu lilikuwa nini. So mwanzo ilikuwa ni ngumu, afu naona mtu anaandika Diamond nyimbo ameandika kiuongo sana. Najua nimeandika kiuongo lakini sasa huwezi kuambia target yangu nini, anaweza kuwa na wewe. Kwa paka kinapofanikiwa unakuwa na nguvu kumwambia kama point yangu ilikuwa nini. Kwa sababu nikienda kule mimi, ukiimba ukimwona hajui. Nenda kamwambia hajui. Bagala hajui. Ukiimba hata nitampata wapi ambao mwaka juzi tu hajui. Utanipenda hawajui. Ukiimba kama Mekivisingo anajua, ukiimba kidogo anajua. Ukiimba nasema nayo anajua. Mdogo anajua kwa sababu ni ya kuamsha. Ukiimba Nana anajua. Ukiimba Mary anajua sana. Kwa kuna nyimbo ambazo nyumbani zimeonekana za kipuzi. Ni kweli hata mimi ningekuwa mtu anatoa ningemwona une anapotea dogo. Okay. Lakini ndio market ya kule kubwa. So kupata akili hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu na mashabiki zangu siku zote waliamini katika Diamond anachoamini kufanya kwa ni support. Mjelewa na support. Kwa kitu cha support ni kitu mshukuru Mwenyezi Mungu. Wangesema Diamond siku zote nyimbo za design fulani. Wangeaba kwa ni mwaga. Na nyimbo nayo ndani nimeshoot nzuri sana. Unafikiria siku mbona nyimbo itoi? Ya kibongo sana. Nikasema nitaitoa. Nimeshoot kabla ya Rayvanny hajatoka. Nitaitoa muda si mrefu nafikiri. Okay. Yeah, kwa sababu ilikuwa kuna kipindi natakiwa niweke mashine za kuenda kote nchi zote kwa sababu shoko sasa hivi inafanishwa na wasanii wakubwa kwenye soko la Afrika. Ukifocus utoe nyimbo tu ukibizana na Mtanzania kwa sababu tu Bongo Dar es Salaam atazungumza nyimbo yako tete Tanzania alafu ukivuka tu mpaka haitofika. Kwa hiyo wale wakulu wataonekana Tanzania kaja hapo kapotea. So ni soko ambalo nataka akili nyingi sana na unafikiria kama okay. Kwa hiyo ikabidi katikati na chema mashine nyingi za kwenda mbele ili zitengeneze mashow na ili tuheshimiane na watu wa mbele. Ambazo kiukweli zimefanikisha na sasa hivi ndio maana naweza kusema natoa nyimbo ya Bongo Flava. Yeah.